Kwa hongi tuna umbo letu na mstatili na tunataka kutafuta eneo. Kama kawaida, kwenye sababu za maumbo ni lazima ujue kanuni. Kwa hiyo, suluhu ya swali hili sasa, tunaanza na kanuni. Eneo la mstatili ni sawasawa na urefu mara upana. Kwa hiyo, hii UR inawakilisha urefu, UB inawakilisha upana. Na tukiangalia hapa kwenye umbo letu tunaona urefu ni sentimita 80. Kwa hiyo hapa tutaweka 80 urefu. Tunazidisha na upana ni sentimita 7. Tunaweka hapa 7. Basi baada ya hapo tunazidisha. 0 mara 7 tunapata 0. 8 mara 7 tunapata 56. Kwa tayari tunapata tumeshapata eneo. Kwa hiyo baadaye tunasema kwamba hivyo eneo ni sentimita za eneo 560, na hapo tunakuwa tumefikia mwisho wa swali letu. Nadhani hapo unaweza kuona mtiririko kabisa kuanzia swali lilipoanzia mpaka mwisho ambapo tulipata jibu. Hivyo ndivyo tunavyotafuta eneo la mstatili.